Hey! Eh, samani. Habari? Salama. Kwema, mzima? Mzima. Eh, mashepu. Hey. Muombeka sana. Kijana kuwa na adabu. Adabu gani? Kwamba mimi naweza nikawa mama yako. Wewe uwezi kuwa mama yangu wewe. Binti mrembo kabisa Mwajuma wewe, mchumba kabisa wewe. Yaani unatakiwa uende shule ujue. Shule gani wewe? Mimi nakuweza kabisa unisumbue. Wewe utanishinda nini mimi wewe? Style zote wewe nakushurubashua wewe. Ah? Nasemea vijana wewe. Nakubinua tena ukikaa kwa hivi. Wewe unisumbui wewe. Sasa sikia. Hem, fanya hivi. Tutoke hapa saizi. Tukafanye mapenzi. Alafu tukishafanya mapenzi unakuwa mpenzi wangu. Hivi unajua ni mtoto mdogo sana. Mtoto wapi ndugu uzioni au? Hebu kuwa na adabu acha kukimbilia vitu vikubwa vilivyokuzidi umri bwana. Ah! Wewe sema basi tu hujatokea kunielewa lakini wewe shauri ungeipata. Ningekushona na ningekukamia kisawa sawa. Basi tu yani hujatiki. God have mercy upon us. Kika kwa hivi. Wewe unisumbui wewe. Ungeipata. Ningekushona na ningekukamia kisawa sawa. Basi, siko sawa. Huh? Kama kuna kitu mlikuwa mnanihesabia, sinihesabii. Baadaye. Mkwe. Ndio mwanangu.